Kiungo matata wa klabu ya Newcastle United Bruno Guimaraes mwenye umri wa miaka 24 amekiri kuwa hakulala kabisa kwa siku mbili mfululizo kutokana na raha ya kuwa mzazi kwa mara ya kwanza. Nyota huyo wa zamani wa Olympic Lyon ya Ufaransa aliingia katika kikao cha vidume kamili baada ya mkewe Ana Lydia Martins mwenye miaka 25 kujali wa mtoto wa kiume waliyemuita jina Mateo. Ni raha na fahari kubwa kuitwa baba mzazi. Ilibidi nijumuike na marafiki wachache wa karibu kwa sherehe kubwa iliyodumu saa 48. Tulikula na kunywa sana. Mateo alikaribishwa duniani vizuri sana, akaandika sogora huyo raia wa Brazil. Mateo amezaliwa wakati ambapo timu ya babake Newcastle United inajivunia msururu wa matokeo ya kuridhisha kwenye ligi kuu ya Uingereza EPL. Ana kismati sana mtoto huyu. Lydia akapachika naye katika mtandao wake wa Instagram. Kufikia sasa, Newcastle United wanafunga mduara wa 4 bora katika jedwali la EPL, kwani wamekamata nafasi ya 3, wakiwa wamecheza mechi 15, wakishinda mechi 8, sare zikiwa 6 na kupoteza mechi 1 tu kama Arsenal. Wamefunga bao 29 wakifungwa 11, ubora wa mabao ikiwa 18, alama zao 30 katika nafasi ya 3, alama 2 tu nyuma ya Manchester City, ingawaje Manchester City wamecheza mechi moja pungufu wakifananishwa na Newcastle United. Zimekuwa siku za furaha ya ajabu kwangu kuwa baba kwa mara ya kwanza kuna nisisimua, aliongeza Guimaraes chini ya picha iliyopigwa akiwa ameushika mkono wa Mateo.